unaacha kazi, unaachia watu wengine. Nataka niseme hivi kwa sababu tuko na majanga ya kiusalama ya taifa ambayo tunashughulikia. Umeona pale Shakahola tumepoteza watu wengi. Kweli si kweli? Umeona vile magaidi wanaendelea kuangaisha wakazi wa bonde la ufa la kaskazini. Si ni kweli? Maofisa wote wa usalama, maofisa wote wa vitengo vyote na idara ya serikali ya Kenya, lazima tuweke bidii kazini. Tuhakikishe malalamiko ya wananchi ambayo yanahusu huduma zetu kwa wananchi hayafiki kiwango ya kutuletea hasara kama ile hasara tumepata hapa Isibani. Kwa hivyo maofisa wote wa idara zote za serikali watahamishwa, lakini kuendelea mbele serikali haitaendelea kuhamisha maofisa ambao wamelegeza kazi. Tutakuwa tunawaachisha kazi, vijana ni wengi wa kufanya kazi. Kwa hivyo ukiwa ofisa ambao unasimamia kitengo fulani, ukiwa OCS, ukiwa commander wa sub county ama ya county ama ya region, ukue mtu wa immigration ambaye unasimamia kituo fulani, ukue mtu wa Kenya Revenue Authority kwa customs unasimamia kitu fulani, inchi ikipata hasara kama hii ya kiusalama, hakuna haja kwenda mbele kukupiga transfer, tutakupiga kalamu. Vile vile kumekuwa na malalamiko mengi, aswa kuna mengine hata tumeambiwa kwa njia ya confidential ambaye hajatajwa hapa. Maafisa wetu wengine, sio wote, maafisa wengine wanahangaisha wananchi, na hapa Isibani, hapa Isibani viongozi wenu wengine ambao wameongea wametaja, lakini kwa mafumbo. Mimi nataka niweke wazi, sitaki kuongea kwa mafumbo. Hii mji wetu wa Isibania na mlango huu wa kuingia katika nchi yetu, pamoja na milango mingine ya kuingia nchi yetu katika taifa la Kenya, imekuwa ni mahali pa watumishi wa umma kungangania kukaa pale ili waishi hapo, kugandamiza wananchi na kuchukua hongo. Katika hii sehemu ya Isibani, hii sehemu ya Isibani na hii mpaka wetu imetumika na wakora na wahalifu. Saa ingine kutoka pande ya kwetu Kenya, saa ingine kutoka pande ya nchi yetu jirani, ndugu zetu wahalifu katika sehemu zote mbili wametumia hiki kiingilio kusafirisha madawa ya kulevya na bidhaa gushi ambavyo havijajitimu ile kiwango ya ubora wa bidhaa. Vile vile katika nchi yetu tuko na vita kali dhidi ya mihadarati na pombe iliyochanganywa na sumu na ethanol ambayo inapitia katika mipaka yetu kinyume na sheria. Na hii Isibani na pale Loitoktok na pale Swam,
ndio bidhaa gushi ethanol ambayo inapitishwa kinyume ya sheria na bidhaa ambavyo havijahitimu ubora wa kiafya na kibidhaa. Bidhaa hiyo inapitia hapa Isebania na hizo sehemu mbili ambazo nimetaja. Na bidhaa kama hivi wakati vinapita miadarati na bangi na ethanol, tunajiuliza kama taifa maofisa wetu wako wapi. Kwa hivyo kwa wale maofisa ambao mutachukua hatamu hapa mpakani, maofisa wa polisi, maofisa wa uhamiaji, maofisa wa shirika la Kenya la kutoa ushuru, bidhaa gushi, bidhaa hatari, pombe haramu, ethanol, bangi zikipitia hapa, wewe na hiyo bangi utaenda njia moja. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Kwa sababu hawa wananchi wamechoka. Wananchi wamechoka. Nataka niwapongeze wakazi wa Kuria pamoja na viongozi wenu. Hata kama tumekuwa na utovu wa usalama kidogo, mumejaribu.